sasa tuelekee kule pwani ambapo kulikuwa na kizaazaa katika benki ya Equity iliyoko katika barabara ya Digo mjini Mombasa baada ya mwizi kukimbilia benki hiyo alipotimuliwa na wananchi. Shughuli katika benki hiyo zilitatizwa kwa muda baada ya umati uliokuwa na hamaki kutaka kuchukua sheria mkononi. Iliwalazimu maafisa wa polisi kutafuta usaidizi. Francis Mtalaki alishuhudia tukio hilo na kutuandalia taarifa ifuatayo. Ni umati uliona hamaki nje ya benki ya Equity barabara ya Digo kisiwani Mombasa. Maafisa wa polisi walionenda hapa wakijaribu kuwatuliza wakazi. Kitaka kuchukua sheria mkononi. Inadaiwa mwizi huyo alikuwa amemwibia mwanamke mmoja kibeti chake kwa kumhadaa kuwa alitaka usaidizi wa kifedha mita chache kutoka upande wa benki. Alipopiga mayowe alitimuka mikiki mikiki na akakimbilia ndani ya benki kwa usalama wake. Hata sikuwa nimeona that the next person aliyekuwa karibu na mimi ndo akanambia huyo mtu anaenda na pochi yako. Ndani ya pochi yangu nilikuwa niko na 1500 na nilikuwa na kadi zangu za ATM na hata funguo zingine zote zimeenda. Ni sokomoko lilositisha shughuli za benki hii na ile iliyoko karibu, wakazi wakisimama kidete kuwa kamwe hawatoondoka kwani wanadai visa hivi katika maeneo haya ya Marikiti na mzunguko wa barabara ya Digo yamekithiri. Wote kifika jioni ikiona pita na area hii unakuta watu wamejazana hapa, wengine wanajichanganya, kuna wazuri na wabaya. Sasa huwezi jua mtu ni mwizi, unaona mtu amevaa vizuri unaweza kumchukua ni mtu mzuri, kumbe huyo ambaye amevaa vizuri ndio mtu mbaya. Hapa Marikiti wizi umekuwa mwingi kwa wakati huu sana. Watu kuibiwa masimu, vipochi. Kila wakati sisi mko roho zetu ziko juzu, hatuna amani na tungeomba sana serikali tusaidie. Then to make it matters worse, unakuta huyu mwizi anakimbia kwa bank. Kwa bank ni mahali watu wengi wamekuwa surrounded pale ndani wana collect pesa zao. Sasa mwizi yule, let's say for instance, kama kuna gangi kwa bank, sana anaweza kuhatata wale wengine ambao hawana hatia. Baada ya muda mwizi huyo aliokolewa kutoka benki na kubebwa halahala hadi katika kituo cha polisi cha Central kisiwani Mombasa anakotazamiwa kuzuiliwa na kufikishwa korokoroni hapo kesho. Francis Mtalaki, Renga, yes, Citizen.